On the next episode of Coffee with Mbuvi. Most of the times, mi nilikuwa na maswali, azingejibiwa. Nimetoka familia, you know, humble. Na feel si fit in kwa hii crowd. Ase wakodo, wakopoa, you know, they come from a good home. Enough times nilikuwa na feel niko beaten down. Jia, wajanjana jua swamelazo langata. Waleo ito mafala ndio sisi mapastors kwa alta. Kupata degree, sio evidence ya usmata. Wengi ndani ya maji wamelowa wakaa duster. So, chagua moja kuishi ya makufa. Chagua moja ikubali ukatae. Coffee with Mbuvi, every Sunday from 8 p.m.